Sasa hivi utachukua zile sehemu za mtu mmoja. Hasbi Allah ala li hali bali wa bina. Hasbi Allah ala li hali bali wa bina. Siyo mali nisi anje mahali furaha. Hasbi Allah ala li hali bali wa bina. Hasbi Allah ala li hali bali wa bina. Unachikia? Hasbi Allah ala li hali bali wa bina. Hasbi Allah. Nikuwa uende tu. Si unamaliza yote ile? Mhm. Okay. Tuende. Hasbi Allah ala li hali bali ubena. Hai, tunaenda tena. Hasbi Allah ala li hali bali wa bina.